malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa bora na tunatoa tunzo ya mchezaji ya timu ambayo itachukua kombe. Hivyo basi tutaanzia katika kuchuja wachezaji, alafu tutakuja na mechi ya kirafiki, baadaye tuendelea na mazoezi kama timu, and then itakapoanza ligi tupo tayari, tutakuwa tumejitahidi katika kuhamasishana kama wachezaji na timu kwa ujumla ili tupate ushindi katika kila mechi. Nangu naitwa Mohamed Hassan, jina maarufu ni Mboy. Nyazifu yangu kwenye timu ya Bodaboda AFC ni kocha mkuu. Kocha mkuu wa timu ya Bodaboda Zanzibar, tunakwenda katika mashindano ambayo tukabili mbele yetu mwezi wa tatu, mashindano ya Mayday. Sisi kama Bodaboda timu tunajiandaa vizuri ili kwenda ionesha Zanzibar na dunia kwa jumla kwamba bodaboda si kazi yetu kuonesha begebege, bali mpaka katika masuala ya mpira sisi tuko vizuri. Kwa hiyo tunatoka hapa tunakwenda kushiriki katika mashindano. Kushiriki ni jambo la kwanza, lakini swala la pili ambalo ni mkazo ni kuchukua kila aina zawadi ambayo sisi imeandaliwa, kuanzia bingwa, kuanzia kipa bora, kuanzia mfungaji bora, hadi mashabiki bora na pira kutoka bodaboda. Mimi ni Samuidini, ni meneja wa timu ya Zanzibar Bodaboda FC. Hili ni mwanzo tu tumelianza, lakini tumeanza kwa spidi sio kwa ndogo, kwa sababu tumejipanga katika hili, na kama mimi meneja wa timu nitahakikisha timu yangu inasonga mbele katika masuala mazima ya uendeshaji, lakini masuala mazima ya vipaji. Tuko katika, unajua, ndio management nzima hii. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tumo katika kufuatilia sasa hivi masuala ya misaada ya vitu mbalimbali, na nafikiri tutatisha kwa uwezo wa Allah.